It has been quite a busy month for a number of Kenyans as the month began with reading the budgetary estimations when the CS for Treasury, Honorable Henry Rotich, presented before Parliament the budgetary estimations. Now, the common mwananchi expected that the budget would favor the common mwananchi, but as we see, there are a number of items that were added, the value added tax. It has been also a month that has seen the CJ, that is the Chief Justice, Dr. Willie Mutunga, retire from, after being inactive 5 years at the helm of judiciary. A number of Kenyans also have opinions on the infighting within the judiciary. It is with these issues that we get to interview a number of Kenyans just to get what they feel about these issues that have arisen and their opinions. Welcome to another exciting episode of Tech 2. My name is Diana Cheruto. The month of June every year in Kenya, the Constitution requires the Cabinet Secretary for Treasury to submit estimates of revenue and expenditure for the next financial year to the National Assembly. The 2016-2017 budget estimations allocated a significant number of resources to stimulate and transform the agricultural sector from the famous subsistence farming to a more productive output. However, with this in view, many Kenyans have had divergent views on financing the 2.3 trillion budget for the 2016-2017 fiscal year. Kusema kweli sahi, tuko chini kidogo kwa sababu gharama hiyo budget inasomwa. Tunaona imepandishwa juu kiasi. Mzee angeona, president angeona hivi, angepungusia sisi kidogo. Unaona hata zile za hivi vile mimi nasinda na maji tu tangu asubuhi, ndio hii maji ndio inasaidia mimi. Na support usuru naye punguswe. Ah, maneno ya budget sasa tunashindwa sisi wa Kenya. Tunanyanyaswa tu na hata tunashindwa wapunge wanaenda fanya nini huko parliament. Hata sijui sisi tuna representative huko parliament au namna gani. Kwa vile wananyamaza vile wanajua tu, labda wao wenyewe waone vile wataweza. Hii budget ambayo ilisomwa, hata watu wa kiwango ya chini kama sisi, hatushughuliki sababu wa tulipeleka watu ya kutu-represent. Na kama waezi kuongea kutetea watu wa kiwango ya chini, sisi ndio tunashindwa sababu hatuna sauti ya kupeleka mpaka kwa parliament. Hawa ndio wanatakana watusaidie. Hii budget ya wakati huu, sio kama ile ya samani, wakati ya Kibaki, kama any finance. Hii budget inachunga matajiri. Kwa sababu, ukiangalia kama hii magari ya kutumia diesel, ndio inatumika sana, na ndio magari ya umma inasafirisha hata sisi. Na ukiangalia diesel vile ilipandishwa karibu silingi ine au sita hivi. Sasa hiyo ni lazima sisi wasafiri tuumie, sababu lazima hata waongeze. Mafuta taa wanaongeza karibu shilingi 8. Na hii mashinani hakuna stima. Hata tuseme kwa mfano kama huko kwetu Lugari, wametuletea hii miti na waya. Wakilete transformer inalipuka. Sasa watu wanatumia mafuta taa. Na sasa ukiongeza mafuta taa, kwa raia wa kawaida huyo umemfinya. Ya mimi kwa upande wa budget, naona haikuwa mbaya, lakini sasa upande wa watu wa chini kama sisi, budget imetuumiza sana. Kwa maana ukiona kitu kama mafuta taa, sisi ni watu tunatumia mafuta taa, sisi watu wa gas ama nini, hapo imetuumiza sana. So budget ilisomwa, lakini hiyo sasa ni kama ya matajiri ndio wanasikia mzuri, lakini sisi watu wa chini tuko na shida. So hapo sijui serikali mliamua namna gani. Kwa maana sasa sisi kama maoka, sisi watu tunauzauza tu vitu hapa ndio tupate chakula ya watoto, ndio twende wakule. So tusipopata kitu kama pesa hivi, tunaumia sana. Sasa nitakana at least mngetufanyia favor tuone pia sisi tusikie mzuri. Kama upande ya mafuta ikiteremuswa, hapo ndio raia ndio inasikia mzuri. Ya pande ya mafuta ndio tunalea sasa, na mafuta taa hiyo ndio inasaidia sisi, hatuna na mastima na mimi na hiyo tu.
hiyo ikitoshwa usuru, sasa sisi ndio tunaumia zaidi, sababu ukiangalia kama petroli wanaongeza shilingi moja na makari ya petroli ni chache sana. Tena makari ya petroli ndio hawa watu wakubwa wanatumia, si mwananchi ya kawaida. Sasa hata hiyo budget wakichungulia vizuri, wakitaka kutusaidia wawaje diesel na mafuta taa, wasitoshe ushuru. Bajeti ya juzi mimi naweza sema ya kwamba hakuna kitu yenye itatusaidia. Kwa maana vitu kama mafuta taa yenye sisi watu ya klasi ya chini natumia ilipandishwa bei. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba roti chalianguka hesabu. Kitu kama sukari imepanda, na sisi ni watu tunapenda chai. Kiona kitu kama unga, hasa hata kitu kama chapo, watoto hawatakula. Nyinyi matajiri ndio mtakula, sisi wacheni tukule kwa lugha yetu tunaita masire. Wacha sisi tukule hiyo. Na nyinyi matajiri muendelee kukula mzuri, kwa maana budget ilikuwa ya watu matajiri. Na sawaambia waangalie wale watu wa kiwango cha chini. Sana sana wanaona mafuta taa walipandisha, na watu ya kama huko watu wa kiwango cha chini wanatumia mafuta taa. Na mafuta taa imepanda kwa kila kitu. Wapunguze mafuta taa, wapunguze kitu kama chakula. Hiyo ndio wa raia wanatumia sana. Na kuna kitu moja kama hii maneno ya vipodozi na urembo urembo walipandisha bei. Hiyo ni sawa. Hiyo ni wapandishe kabisa. Hiyo ni sababu hata kama sisi kiwango cha chini tunaenda kurembeka tangapi, tunatuko kwa biashara hii kama jua kali, hatuna wakati hiyo wakipandisha ni sawa. Sasa hata wangeongeza petroli. Vitu kama hii urembo yenu hii. Hiyo wanaweza kuongeza vitu kama pombe. Hiyo ni vitu ya anasa. Hata wakiongeza ukijisikia kwenda kunywa unawacha. Sababu wewe uwezi kunywa na mtoto akunywe. Sababu hata ukiwacha hii haiwezi kuaffect kitu. Sasa hata wao tunashindwa, kwa nini walipewa pesa mingi kwa upande wa miraa? Miraa kwa maana sisi hata hiyo ni kitu hatushughuliki. Hiyo ni watu mahasala wanapenda kukula miraa. Na huko wanapeleka pesa mingi. Na sisi huku hiyo pesa afadhali wangetupea sisi tutumie badala ya kupeleka kwa watu wa miraa huko. Na wa miraa itusaidi. Hata wangetuangalia watu ya wakulima. Sababu ukienda kwa fertilizer utauza kunia mbili ununue fertilizer moja. Hapo hakuna penye ametusaidia. Ningemwambia hiyo budget at least ange balance. Sisi watu wa chini tusikie mzuri, na watu wa juu pia nao wasikie mzuri. Bajeti ya mwaka ujao ningeomba Rotich afikirie watu ya chini sana sana kama sisi. The judiciary in Kenya has gone through a number of transformations, with the most immediate coming with the retirement of the former Chief Justice Willy Mutunga. However, his retirement, which came a year earlier, is directly opposite to that of his colleagues at the judiciary, that is Kalpana Rawal and Philip Tunoi, who sought the appeal of the most high court in the land so as to remain in office. The constitution sets the retirement age for judges at 70, and it is in line with this that the former Chief Justice Willy Mutunga gave a ruling on the appeal presented by the two judges. Philip Tunoi was, however, faced with issues of integrity that prompted President Uhuru Kenyatta to set up a tribunal to investigate his conduct. However, this tribunal led by Sharad Rao has been forced to down tools earlier this week as it cannot investigate a retired judge. Judge Philip Tunoi may be off the hook, at least for now, but many questions remain unanswered as to who will pay the price of the integrity issue remains only in the future. Najua maneno ya Kenya is very funny. Hata tukisema maoni, hata maoni haipitiswi vile tunasema kama sisi raia. Iko wenye maoni. Hii maneno ya judiciary, tukiongerea hiyo, natani hiyo maneno imesuruhishwa kotini. Wamesema ni ile miaka 70. Ikue tu hivyo kwa sababu Kenya ni wengi, watoto wenye wanagraduate kila siku ni wengi, na wamesomea hiyo taaluma, na wachukue che wewe ukitaka kufanya mpaka miaka 74 80, wewe una wenye wako shule watafanya kazi lini? Watu wanagraduate wanaendelea kukaa na miaka inaendelea kusonga. Patia vijana kazi, wafanye kazi, kwa sababu watoto tumesaa wako kwa shule. Watakaa nyumbani bure, hakuna kazi. Hawezi kaa nyumbani bila kazi, wafanye kazi. Mimi nilikuwa nataka niombe Tunoi na Rawali ya kwamba wakati yao kama ilisha, wacha watoto wetu waendelee na hiyo kazi. Kwa maana tuko na watoto wenye wamesoma na hakuna kazi yenye wanafanya. Ah, wastaafu, hiyo 7 years wamekula ya kutosha. Wachilie pia watoto wetu wengine waendelee na hiyo kazi. Mimi ningeona waone vile Mtunga amestaafu.
huyo ni mtu amefanya kazi na ujaziri. Alafu amefanya ametufanyia kazi mzuri sana. Amefika tu mahali na mwenye akaona umri yake imefika aritae. Na nyinyi wenye mnaguhamia sijui nini mnaona huko kizuri. Kwa maana mmeguhamia huko, mmefika umri wa kuritaya, muachie wenye wamesoma pia nao waendeleze kazi. Mmeguhamia huko. So sisi tunaomba kama wamesema muritaye, muritaye kama vile Willy Mutunga ameamua. Willy Mutunga namshukuru sana kwa ile kazi yenye anafanya. Na mimi nashukuru kazi serikali yetu kwa ule wenye walimchagua. Pongezi na wapongeza. The IEBC commissioners have been on the limelight in the recent past following the agitation of the opposition party CORD to remove them from office. This saw the opposition organize a number of demonstrations earlier this month, but hate speech has not been far from these demonstrations. 8 members of parliament were arrested to answer to the hate speech charges, but the common mwananchi had his take too. Tumefika benye tumetoka sisi kama wa Kenya na benye tunaelekea. Tunastahili kuwa wa Kenya ambayo ni Kenya moja. Na hakuna haja viongozi tumechagua kutoka kwa constituency level, mbunge mzima unasimama mbele ya baraza ama mbele ya kampeni kuongea maneno ambayo inapiganiza wananchi wa Kenya watukufu. Sisi ni wa Kenya na tutabaki kuwa wa Kenya. Na benye imefikia kwa sababu watu wamepelekwa kotini, sheria ichukue mkondo wake. Hapa tutaki kujua ni kodi, ni chubirini, nini. Hapa kila mtu wabebe msaraba wake, yeye mwenyewe, na ajitetee kivyake. Okay, wale wa Kenya wenye wanaandamana, wanaandamana na ukweli. Kwa sababu ule mwenye aliongea, yenye wanasema ni hate speech, waliongea kitu yenye iko ndani ya moyo. Ndio nikwambie ya kwamba ni hivyo, ni kwamba wakati ule mtu anaongea pale, hao wenye tuko hapa hivi tunawapigia makofi ina, yani inamaanisha ya kwamba kweli wamefurahia Kenya wanaongea. Wanaongea sasa mimi sioni ni kwa nini. Wanaandamana kwa ukweli kwa sababu anaona watu yao wanaongea ukweli. So mimi sioni hata ni kwa nini hawa watu waliwekwa ndani. Kwa sababu ukiwekwa ndani wale wakubwa na wenye wako chini. Na maneno yenye hapo chini ni mingi hata kuliko ya hiyo ya wakubwa. Hatutaki kupiganishwa eti turudi eti kwa sababu mbunge wangu ameshikwa eti tunaandamana. Hiyo ni upusi na ni siasa yenye imepitwa na wakati. Saizi tunataka kujenga Kenya yetu na tutaki mambo yenye ilitendeka 207, 208, 10 irudie sai. Tunakaa kama mandugu na madada. Kwa hivyo wale wenye wako kotini hatutaki kuongelea maneno yenye kokotini. Kila mtu abebe mzigo wake na ajitetee kisheria kwa sababu wao these people are lawyers. Na ikifikia wakati mtu anaongea maneno ya uchochezi tunashangaa alizomea wapi na ako na taruma ya kuwa wakili. Wa Kenya wasi waangalie maneno ya wakubwa sababu ninaona za hii wale wenye tunawateua hawa wakubwa wenyewe ndio wanaenda kuleta kichwa huko alafu hawa wadogo tutasema nini kama wakubwa wanapigana imagine wakubwa wanashikana mikono na mikono wadogo watasema nini. Hii hali ya kisiasa hapa katika Kenya imechacha na kuchacha kwenyewe kunatokea kwa viongozi. Hii viongozi sisi kweli tunawachakua, wanaenda huko. Sisi hatuchali chama, sisi ni wa Kenya. Na ni lazima ikuweko mfurutano sababu mkiwa kwa chama moja, amuwezi fanya competition. Lakini kama wamefaulu, kama hata ni CORD, au Jubilee imefaulu, wakifika huko, inatakikana wawache maneno ya CORD na Jubilee. Hii maneno vile inafurukana kulingana na siasa, ni serikali yenyewe ndio inachangia. Sababu hii neno hata kama ni mbaya ikipelekwa kwa National Assembly kwa Parliament, hawajali maslahi ya inji, hawaoni hii neno imewasilishwa kwa njia gani, wanachionyesha ya kwamba sisi ndio wengi. Sasa hata neno mbaya wanapitisha. Na hiyo ndio kitu unaona inalete maandamano. Lakini kama wangekuwa tu wanaenda kwa tundu moja wanachunguza neno hii ni mbaya wanatupa, haingekuwako na hii mkorogano. Lakini sasa wale walienda huko wanaonyesha ya kwamba hawa ndio machua. Sasa hata kitu ikiwa mbaya wapitishe. Na hiyo ndio inatuletea tabu. Sasa hawa nao wanaona wakipeleka huko neno ile natakikana,
haiwezi pita. Sababu hii wabunge ni 88 na hawa ni 2 something. Sasa haiwezi fanyika kitu. Sasa wanaona kwenda kwa barabara ndio njia ya kusaidia. Kwa hivyo sasa serikali yenyewe ndio inachangia. Hao watu ingekuwa ni uwezo wakue funzo kwa Wakenya wengine. Wakule inifakiti hata miaka 10 ndani. Na wakue panti wasimame uongozi kwa city ya yote. Ndio wengine wajue ya kwamba Kenya iko na sheria na Kenya ni nchi huru na ni nchi ambayo iko na constitution mpya ambayo wa Kenya zaidi ya milioni 40 walipitisha. Ndio sasa Mkenya huyu sababu ni ile ya kiwango ya chini. Na vile sasa unasikia sasa vile wamesema mafuta. Mtu anakuja na mtu hana chochote. Anaambia wewe shika hii shilingi 50 au 100 sababu wameongeza mafuta unisaidie. Sasa vijana wengi wamechingiza sababu hawachawapea kuajiriwa. Wakiajiriwa kama kwa youth service vile wanachukuliwa. Hii pesa inachukua muda. Sasa singine unasikia wamechukua 3, 2 hawachalipwa. Sasa 2 na 3 unatoka kwa nyumba ukienda kazi utakuwa unakula nini? Na familia wanakungoja nyuma. Sasa wanafikiria wamekupea na umetumia. Sasa ni rahisi kununuliwa. Wakenya zizi komo ni mwananchi ambayo mtu anapiga mdomo pale juu alafu anakuja kutuambia tuandamane eti fulani ajiriwe. Hiyo ni siasa yenye mipito na wakati. Atuandamani na atutaki kusikia maneno yao. Vile waliongea wamalize wao peke yao. Sisi wa Kenya hapa chini kwa sababu mimi saa hii kikiumana wewe ndio ndugu yangu, wewe ndio dadangu. Benye niko huyu ndio mamangu, ndio babangu. So atutaki, tunataka kukaa pamoja. Na tujue ya kwamba hii ni nchi yetu. Tukichoma tuna mbali penye tutakimbilia. Mwanasiasa ataza tu inisaiti yeye anapanda ndege anaenda kuangalia kwa TV. Na sisi tutaumia. Hiyo ndio ombi langu kwa Wakenya wote penye wako. Unajua kwanza in the first place rais ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na sio rais ya CORD ama Jubilee, ni rais ya watu wote. So ni lazima aongee kama rais ya Kenya.